Habari mwanafamilia wa Kibidu, karibu tena kwenye chaneli yetu, chaneli ambayo inakuletea vitu moto moto kila siku. Na leo hapa ili nisikuchoshe sana, nitaenda moja kwa moja kwenye segment hii ambayo ni pendwa, segment yetu ya Stories of Town. Kijue ni kwetu sehemu yetu ya kupiga umbea, udaku, kuhabarishana habari mbalimbali zinazotokea katika jamii yetu na hata nje ya Tanzania. Hapa ndio pale ambapo unaweza kupata zile trending stories zote zinazojili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, TikTok, Instagram na mingine mingi. Basi kama bado hujawa na familia wa Kibidu, tafadhali subscribe channel yetu, like, comment, share na wengine ili nao waweze kuwa wana familia. Tafadhali usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tunapoweka habari mpya basi na wewe uweze kupata taarifa kwa haraka. Leo kwenye Story of Town tunayo hii hapa. Tunamzungumzia huyu influencer, mtangazaji, mjasiriamali anayefahamika kama Babalevo. Babalevo ni kijana au baba ambaye anajitahidi sana kutafuta pesa kupitia ubalozi wa makampuni mbalimbali hapa nchini, na vile vile anafahamika kama chawa wa Diamond Platinum. Basi bwana Babalevo katika interview ambayo amefanya na kituo kimoja ameulizwa, je, akija mtu na dau zuri, labda Alikiba au Harmonize, akataka kukupa pesa nzuri, unaweza ukahama kwenda kufanya kazi na mtu huyo? Majibu ya Babalevo yalikuwa hivi, kwamba yeye hayuko Wasafi wala kwa Diamond kwa sababu ya pesa. Kama ingekuwa ni pesa basi hata kazini asingekuwa akienda. Kauli hiyo imewashangaza wengi, lakini ameifafanua kwa kusema kwamba hata mshahara ambao analipwa pale Wasafi ni mdogo sana ukilinganisha na pesa anayoipata huko kwenye makampuni ambayo yeye ni balozi wao. Lakini ikumbuke tu kwamba asingeweza kupata ubalozi wa kampuni hizi nyingi ambazo zinampa fedha nyingi kama si kuonekana hapo Wasafi kwa kupromotiwa na Diamond Platinum. Kwa hiyo yeye anasema hawezi kuondoka Wasafi hata kwa bahati mbaya. Labda itokee tu amefukuzwa Wasafi. Yani leo Diamond aamue kumfukuza. Tena amfukuze kama mbwa, sio kumfukuza kawaida kawaida tu, kwa maana haitakuwa rahisi yeye kuondoka kirahisi kama inavyofikiriwa na wengi. Kwa hiyo hakuna dau lolote la pesa ambalo anaweza kupewa na mtu yoyote litakalomfanya aondoke Wasafi na kumsaliti Diamond Platinum, maana yeye ndiye aliyemsaidia kufika hapo alipo leo hii. Na hiyo ndo ilikuwa story yetu ya town siku ya leo.